Kwa majina naitwa Sara na Bwile Busolo. Ninatoka Sirisia, kijiji cha Sibanga. Nina mtoto wangu anasoma St. Anthony Sirisia Boys High School. Ako form 3 East. Anaitwa Abel Ernest Sabwani. Ilikuwa tarehe 9 alipigwa na walimu, na walikuwa walimu wawili. Wa kwanza anaitwa Shadrack na wa pili anaitwa Fred Makonge. Alinamishwa akashika vidole chini, alafu akatandikwa viboko ambazo hazikuhesabika. Sasa kwa hiyo hali mtoto wangu akapata shida ya mgongo. Hawezi kuinama na hata kusimama hawezi, bali ameshindwa hata na kutembea. Nilimpeleka paka shuleni, lakini sikupata usaidizi wowote. Arudi na mtoto, mwenyewe nikachukua jukumu ya kumpeleka Bungoma District Hospital, akafanyiwa X-ray. Kwa hiyo hali, akatibiwa, akarudi, nikarudi na yeye nyumbani, na hata alipotibiwa alifika njiani akashindwa kutembea. Hayo madawa yalimshika sana, akakaa sasa mlevi. Akaandikiwa mpaka na madawa, nikaenda kununua, nikampa, akameza. Sasa tangu hiyo siku sijapata usaidizi wowote kutoka shuleni. Hakuna mwalimu ambaye amenipigia simu wala kunitafuta mahali niko, bali mimi mwenyewe nimeshughulika na mtoto wangu. Alafu walipotufanyia X-ray Bungoma, tukangoja tangu saa 7 mpaka jioni kitu saa 11. Hatukupewa X-ray form. Wakaniambia X-ray siku hizi wanatuma online. Na kuna baadhi ya wengine tulikuwa nao, kila mtu alipata fomu yake ya X-ray. Lakini mimi peke yangu sikupewa. Nikaambiwa wanatuma online. Wakaniambia niende kwa daktari, wamemtumia anionyeshe. Kwenda huko, daktari akasema ni mwanafunzi peke yake aingie ndani. Mwanafunzi kuingia, akasema hakuna mtu mwingine atakanyaga ndani kwa hospitali. Sisi tukabaki nje na kijana tulienda naye wa boda. Mtoto peke yake akaingia ndani, na kutoka nikamuuliza, sasa wamekuonyesha picha ya X-ray? Akasema hawajanionyesha. Na daktari anamuelezea enda wakudunge shindano, alafu wakaandika na madawa yenye anapewa. Sasa hiyo barua ya X-ray mpaka saa hii hatukupewa. Sasa mimi kwangu kama mama mjane, mama ya mtoto, ninataka serikali inisaidie uchunguzi ili mtoto wangu akaweze kupata matibabu. Kwa majina mimi naitwa Philip Wanyonyi Wekesa, ni mtetezi wa haki za binadamu, nafanya kazi na mashirika za kijamii hapa Bungoma. Kesi ambayo tumekuwa nayo leo ni kuhusiana na shule ya St. Anthony Sirisia Second, ambapo kuna mzazi ambaye kuja kwa maofisi zetu akaleta ripoti ya kwamba mtoto wake ambaye ni mwanafunzi katika kidato cha 3 ambaye anaitwa Sabwami alichapwa na walimu wawili, na wakaumiza yeye mgongo, wakavunja yeye mgongo, na mtoto alikaa kwa shule bila kutibiwa hadi siku ya leo, hajawahi tibiwa, na mzazi naye hajawahi pewa ripoti kwamba mtoto wake aliumia ama alichapwa akaumia akiwa katika shule. Nimekuja kwa shule, nimeongea na mwalimu mkuu, nikaongea na mwenyekiti wa board, na wao wote hawajatoa rekodi yoyote ya kuonyesha disciplinary record ya kuonyesha pengine mtoto huyu alihusika kwa ukosefu wa nidhamu na akaadhibiwa na walimu. Yale ambayo wanasema mtoto akiwa na wenzake wengine wanne walihusika kwa kutaka kuchoma shule, na wakapeleka huyo mtoto katika kituo cha polisi cha Sirisia. Sisi tumeenda katika kituo cha Sirisia, hatujapata rekodi yoyote ya kuonyesha kwamba watoto walipelekwa katika shule hiyo wakiwa na tuhuma ya kwamba walitaka kuchoma shule. Na walipotaka kuchoma shule,
mwalimu, walimu wawili walichukua sheria mikononi, wakaatibu hao watoto, na mtoto mmoja aliumizwa hadi hawezi tembea, hawezi inama, anaishi kwa maumivu na hawajawahi mpeleka hospitalini. Sasa mimi ningependa kuwaita ofisi ya education katika kaunti ya Bungoma wafanye uchunguzi swala hili, na polisi pia wafanye uchunguzi swala hili, kwa sababu walimu wa shule ya St. Andrews Secondary School Sirisha wanajaribu kukover up hii instance ya walimu kumwatibu mtoto bila kufuata sheria, na pia kumfanyia mtoto disciplinary measures ambayo sheria imewekwa, act ya education imewekwa njia ya kuatibu watoto kama wamepatikana wakikosa nidhamu. Sasa kuchukua sheria mkononi na kuchapa mtoto, kumuumiza, kuvunja yeye mgongo zaidi ya viboko 15. Wakachapa mtoto zaidi ya viboko 15, ana maumivu, hawezi tembea, hawezi inama, akienda kwa choo acha ndogo acha kubwa anatoa damu. Hiyo inaenda kinyume na sheria na kinyume na haki za kibinadamu, kinyume cha haki za watoto ambao wako shuleni wanasoma. Walimu lazima wajue ile directive ya Teacher Service Commission na sheria ya Education Act ambayo inalinda nidhamu katika mashule. Hasa katika shule hii walimu hawachafuata sheria, hawachafuata njia ya nidhamu ambayo imewekwa kisheria. Wao wamechukua nidhamu kwa mikono yao na kuadhibu mtoto pasivyo na kumuumiza mtoto, na pia hawachukui chukumu ya kupeleka mtoto kutibu mtoto. Kodi ambazo tumepata kwa shule aziambatani na yale ya majina ya watoto ya mtoto ambaye alipelekwa kutibiwa. Records zinaongea tofauti. Sisi tuna uhakika na ukweli ya kwamba walimu walijaribu kufanya cover up ili kuonyesha ya kwamba mtoto huyo alikuwa na makosa ya kutaka kuchoma shule na wenzake, na hawakuchukua disciplinary measures ambazo zimewekwa kisheria. Sasa hii imeenda kinyume na sheria. Tungependa administration ya shule ikiongoza na mwenyekiti kwamba wachukue disciplinary measures against wale walimu ambao wametajwa walihusika kwa kuatimu mtoto kupita kiasi, na vile vile administration ambayo ni principal wa hii shule, yeye hapatikani kwa shule 24/7. Sisi tumekuja kwa hii shule mara 4 mara 5, hapatikani kwa shule. Sasa kama mwalimu mkuu haupatikani kwa shule, ujui lile ambalo limetendeka katika shule. Ripoti hauchapeleka watoto hata kuchoma shule, hauchapeleka ripoti kwa director wa education, hauchapeleka ripoti kwa board, hauchakalisha disciplinary committee ikatoa ripoti kwa sababu ya nidhamu ya watoto kukosa nidhamu katika shule. Sasa mwalimu mkuu yeye hakai kwa shule, walimu wote hakuna kwa shule. Mzazi baada ya kuhangaika kuja kwa shule kupata jibu kuhusiana na matibabu ya mtoto wake na vile mtoto wake alivyoumia, mzazi hakupata jibu kutoka kwa mwalimu yote. Ndipo mzazi sasa akachukua hatua ya kutufikia sisi, na sisi tunaenda kuchukua hatua za kinidhamu, hatua za kisheria against shule ya St. Andrews, mwalimu mkuu na walimu wenzake na wale walimu ambao mtoto amemention, kwa sababu ripoti tumeripoti kwa police station. Tunataka police station ya Sirisha waharakishe kufanya uchunguzi katika kisa hichi, ili wale ambao wamekuwa mention hatua zichukuliwe za kinidhamu na kisheria.